Na Ulinzi Sharks ndio mabingwa wa ligi ya wanawake ya mchezo voliboli baada ya kunyakua pinzani wao Nairobi Water kwa magoli 30-27 kwenye mechi ya kusisimua iliyoandaliwa ugani kwa kitaifa wa Nyayo. Sara Wasike na mwenzake Dorothy Machuma ndio waliongoza kuwafungia Sharks huku wakifunga mabao 11-8 mtawalia, na timu ya kocha Victor Otieno ilikuwa kileleni katika kipindi cha kwanza huku wakichukua uongozi wa alama 17-10 kufikia muda wa mapumziko. Na katika kipindi cha pili Sharks walilemea Nairobi Water na kuwapokonya taji lao kwa mara ya kwanza katika miaka 10 iliyopita. Na kwenye kitengo cha wanaume, mabingwa bodi ya wekezaji Nafaka National Cereals Produce Board waliweza kutetea taji lao kwa kualaza Ulinzi alama 30-25.